kok mampir diri ke sana. Mulia waktu aku waktu tulis kia waktu aneh dari Yori Biksu ko. Nayo nayo tu kaza kujuliza Rio iko api Rio Rio kaza kutafuta Rio tao. Tafuta Rio. Kario tulipata ni kadogo Karioko. Tukashana na hiyo Karioko, tukamua tutaenda Olympics zenyewe. Tulisikia watu wakienda huko Olympics, wakishinda huko mtu anapewa gold. Nani, sasa sisi tukasema, sisi ni nani, kwani nani anaweza shindwa kwenda kushinda mahali? Si hata nyinyi mmeshinda hapa tangu saa 12. Kwanza hiyo gold tuliipagia. Tulianza kuipagia budget before hata tuiende. Tukasema tukipe hiyo gold, nusu ya hiyo gold, tutaretea watu, tutakuje huku, tukuje kuzia watu kama Vera Sidika na ama Huda. Juu tunasikiaga wao ni magoldiga. Sasa tukaanza kujipaga hapo, hivyo vitu, majacket za kwenda kushinda huko, mavinyasa vitu tukabeba. Tukaenda hapo railways kwa tutafute mati yenye inaweza tufikisha Olympics. Kufika hapo makaga nao ni kama internet. Wanajuaga kila kitu. Wanatuambia gieni hapa tutaonyesha venye mtafika Olympics. Kwenda tukaenda tukafikishwa hapo. Sasa akatuambia tushuke. Mimi nikashuka nikigoja nione Olympics. Kushuka hivi. Olympics Primary School Kibera. Shaka I uyudere ni wawapi. Sasa shide, hapo hata kukua na dalili zozote za mchezo. Tukaanza kujiuliza, tutafika aje tao. Hapo diwile musemo ya, tit for tat is a fair game, ilisaidia. Juu hatukua na hiyo fair, ilibidi tutumie hiyo tit for tat. Hizo bio tulikuwa tunataka, hizo tulirudi nazo tao. Fika tao kierere ilikuwa imeisha. Kabidi tuende tuone hizo Olympics pale kwa ATV, Afya Center TV yetu. Katulia hivi tukaanza kuoshi hivi kuona. Kidogo kidogo tunaona watu hawajavaa nguo ndio wanatokea. Mbona wamevaa hivi kama wanaenda bafu? Sasa, kidogo kidogo hivi, sasa tukatulia, tugoje wavae nguo. Ndio waanze kukibizana bio. Tukigoja wavae nguo kidogo hivi mlipuko ikalia pao wakatoka teke. Sisi tukidhani ni makajo pia sisi tukatoka teke. Kwa makajo wa Nairobi ni wabaya, wanaweza shtua hata watu wako kwa TV ndani. Teke teke tukapotere huko tao. Sasa nikaanza kazi nyingine. Ya kutafuta akina Piento. Nilienda kuwapata. Wamekaa mahali hivi hapo Globe hapo katikati. Wanawash ile TV mpya ya Anko Profesa Amos zenye zimewekwa huko tao. Jika mmeziona. Nawauliza, mnafanya nini hapa? Tunangoja iongezwe volume. Anko Profesa Amos aseme in my book. Nimekuja nikauliza Anko Amo. Akaniambia tio si TV ati inaitwa billboard. Nikamwambia acha ujigende ulipe hiyo bili hiyo kitu yoge. Okay, mwenzako mwambie triki sana. Hiyo tukaacha ujiga tukarudi ATV tukajua makaji wamekurudi. Bado watu wako uchi wanakibia. Wanakibia. Lakini yu kukua hivyo niliona inasaidia watu wa huko Afrika wale weusi. Juu mzungu alikuwa anakibia hivi, anadhani ni yeye anaongoza. Kumbe mbele yake kuna black supremacy tatu. Anamaliza bio hivi, anaambiwa ako namba 13. Akiteta teta, anaona medals zimeekelewa hivi. Hata haoni wenye wameekelewa. Haonekani ni weusi.
sasa tukaona tukaona bio zingine hapo na michezo zingine zilikuwa tazieleweki. Squeak hapo hivi kidogo kidogo tukasikia mtu wanaitana 10,000 meters tunashangaa. Hawa watu ni wenda wazimu. Wanaharibu aje pesa nyingi hivyo? 10,000 meters. Meter 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 hadi 10,000 meters. Anko unajua meter ni nini? Milioni moja. Wanazia sisi kwanza tuliacha kuona hiyo mchezo, kwanza kupiga hesabu za hizo pesa. 10,000 meters. Hizo ni pesa nyingi. Tukazipata hivi. Tunaweza kwanza sisi ni wazuri, tunaweza toa kwanza 100% ya hizo pesa. Tuzitoe kama sadaka. Alafu hiyo, hiyo 900% imebaki tununue kampuni. Kwe yetu. Kuendelea hivi kidogo. Mi watu wengine washi maswali. Mtu akauliza ati oh, Waafrika wote wetu si walikuwa wa Kenya. Ati bona hakukuwa na Mtanzania. Mi nikamwangalia nikamuuliza wewe, Watanzania wanaenda kupigania aje gold huko na wako na diamond kwao? Asanteni sana. Asanteni sana. La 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 wa wa. Yoke mwenzako mwambie triki sana. Tele sana. Wa wa wa. DJ uko sawa kabisa. Wa. Mwana pasta ametoka hapa. Nyo anaweza peleka mtu mbinguni. Umeona? Amevaa kama pirate. Wa wa. Mmeokoka? Mnakaa fiti sana. Wa. Hadi mmesimama huko nyuma. Uko tu sawa. Washa kuniangalia hivi mrembo. Kwani nini unaona hapa? Aya. Watu wamekuwa kisema oh, MCA Tricky uchenjingi koti yako, leo nimechange. Neona? Sicheze hii koti wewe, hii koti imeenda, imeenda mbali sana. Juu hii koti, nikiwa nayo siwezi shtakiwa. Nikiwa high, inakuanga high court. In case nikuwe leo niboeke, inakuwa court of law. Hata nikihanga hapa hivi nageuka coat of arms. Okay, mzao ambie triki sana. Leo nimesikia ni Mother's Day. Mother's nini? Mother's Day. Wapi nduru ya mothers wote? Na wanaume wanapiga nduru. Mitisha nduru ya mothers. Mkopoa? Siwezi toka Nairobi bila zawadi ya wa mothers, na wapenda sana. Nataka sahi mahali umekaa, angalia hapo chini ya kiti. Hapa kuna mtu anajishindia kijackpot sahi tu. Haya watu kabisa. Angalia hapo chini ya kiti. Washa waone, wewe anko ni ngedhia tu hapo. Maybe umeikalia chini. Nani amepata zawadi? Hapana, si handkerchief hiyo wewe. Umepata zawadi yote imefungwa vizuri? Ah, ilete hapa haraka haraka, mwenye amepata haraka haraka. Sababu pia time haraka haraka. Iko wapi? Ah, ndio hiyo. Iko wapi? Ah, bas, mpigieni makofi. Ah, hata ni mother. Ah, kuja. Kuja na zawadi hapa tukupe zawadi. Ni nini sasa unao? Kwani unaohaga na apik? Ananikumbusha msimu wa maembe. Ha, zawadi haya, fungua zawadi ni kukabidhi sasa kabisa. Hii zawadi nayo, lazima ningeleta tunakuru. Juu kuna venye vitu zimekuwa triki sana. Fungua tu usiogope, si zawadi unaenda kutumia? Haya kabisa. Haya, jifungulie sasa. Inua zawadi uonyeshe watu. Achilia hizi vitu zingine azisaidi. Tafadhali, tafadhali, nani hawezi furahia akipewa zawadi kama hii? Najua, hiyo hii si unga nimempea. Hii ni kumpandisha bei nimemfanyia. Haya, sawa basi, enda hiyo. Enda upikie bwanako wa unge.
Ukiwa mwenzako mwambie tricky sana. Unajua bei ya hii kitu hii imekuwa tricky hadi sasa hivi unaweza enda supermarket ununue vitu kadhaa hapo, unachiki kale ka kitu kakulia hapo ti, uchukue chumvi ipitishwe hapo ti kado. Kiberiti ti kado. Unga tiriri tiriri.